Marekani rasmi imepitisha marufuku mpya ya uhamiaji, huku Wasomali wakiwa ni miongoni mwa walioathirika mara baada ya kauli ya rais wa taifa hilo la Marekani Donald Trump kuweza kuzungumza na kusema kwamba Wasomali hawaruhusiwi kuingia katika taifa lake. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata taarifa zetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe YouTube channel @Vora News. Serikali ya Marekani chini ya Rais Donald Trump imetangaza mfululizo wa hatua kali ya uhamiaji zinazolenga moja kwa moja raia wa Somalia, ikiwa ni sehemu ya sera mpya ya kuzuia kuingia kwa wahamiaji kutoka nchi kadhaa za Afrika na Mashariki ya Kati. Hatua hizi zimeibua taharuki kubwa kwa Somali ndani na nje ya Marekani, huku wadadisi wa haki za binadamu wakizitaja kama sera zenye kuibua ubaguzi wa kikabila na kiutaifa. Mnamo Juni ya mwaka 2025, Rais wa Marekani Donald Trump alisaini amri ya kiutendaji inayoweka marufuku ya kuingia kwa raia wa nchi 12 ikiwemo Somalia. Marufuku hiyo inayojulikana kama travel ban ilianza kutumika tarehe 9 ya Juni ya mwaka 2025 majira ya saa 12:01 asubuhi kwa saa za Washington DC. Hata hivyo, raia wa Somalia waliokuwa wamepata visa kabla ya tarehe hiyo waliendelea kuruhusiwa kuingia nchini humo. Maombi mapya ya visa kuanzia wanafunzi, wafanyabiashara, watalii, wale wanaotafuta hifadhi na wanaoungana na familia yamekuwa yakikataliwa moja kwa moja kutokana na kauli ya rais wa taifa hilo Donald Trump kuzungumza na kusema kwamba hakuna utengenezaji mpya wa visa kwa ajili ya wale wanaohamia kutokea taifa la Somalia. Aidha, Trump alisikika akisema, na kauli yake iliweza kunukuliwa kwamba sitaki Wasomali Marekani. Katika kauli zilizozua mjadala mkubwa zaidi ni kwamba rais wa Marekani aliweza kunukuliwa akisema kwamba hataki Wasomali katika taifa la Marekani, na akawashauri wale wanaoishi nchini humo waondoke na kurejea Somalia ili wakasaidia moja kwa moja kujenga taifa lao. Kauli hii kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump imekosolewa vikali na viongozi wa kimataifa na wanaharakati wa haki za binadamu, wakisema inalenga jamii moja kwa msingi ya utaifa na inachochea ubaguzi dhidi ya Somali nchini Marekani. Aidha, mwishoni mwa Novemba mwaka 2025, Trump alitangaza kuwa serikali yake itasitisha hadhi ya ulinzi maalum wa muda, Temporary Protected Status TPS, kwa mamia wa Somali walioishi Marekani kwa miaka mingi. Uamuzi huu una maana kwamba wale waliokuwa wanalindwa dhidi ya kurejeshwa nchini Somalia sasa wako hatarini kupoteza vibali vyao vya kazi, makazi na hata kurejeshwa kwa nguvu bila kuzingatia hali ya kiusalama nchini Somalia. Jimbo la Minnesota ambalo limejulikana kuwa na idadi kubwa ya Somalia ndilo linaloathirika zaidi na mabadiliko haya. Katika hatua mpya inaonekana kuendana na matamko ya kisiasa, mamlaka za uhamiaji nchini Marekani zilipanga operation maalum ya kuwadhibiti Wasomali wanaoishi Minnesota bila vibali au wale walio na amri ya kuondolewa, yani deportation orders. Hatua hii imeibua hofu ndani ya jamii hiyo, ikizingatiwa kuwa maelfu yao wanaishi nchini Marekani kwa zaidi ya miaka 10. Serikali ya Somalia kupitia balozi wake nchini Marekani ilitoa taarifa ikieleza masikitiko yake na kuomba mazungumzo ya kidiplomasia kurekebisha uhusiano baina ya mataifa haya mawili. Mashirika ya haki za binadamu yameonya kuwa marufuku hii inaweza kusababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu, kwani wengi wao wameomba hifadhi kutoka Somalia wanakimbia vita, ukosefu wa usalama pamoja na njaa. Wanaharakati nchini Marekani wamesema kuwa hatua hizi zinawalenga wa Somalia kwa msingi wa chuki, si usalama, wakisisitiza kuwa wengi wa Somalia wanaochukuliwa hatua hizi ni watu wanaofanya kazi za halali, wanafunzi au wakazi wanaochangia maendeleo katika maeneo wanaoishi. Wataalamu wa sheria wanatilia shaka kasi na ukubwa wa mabadiliko haya, wakisema kwamba baadhi ya hatua walizokuwa wanafanyiwa hawa wa Somalia, ikiwemo Temporary Protected Status TPS, hatua ambayo ilikuwa inawalinda moja kwa moja, basi itaweza kuondolewa kwa Somalia hawa. Pia bado wanahoji ikiwa marufuku ya kitaifa inayolenga nchi fulani inakiuka mikataba ya kimataifa ya ulinzi wa wakimbizi, huku kwa upande mwingine kauli kali za rais wa Marekani Donald Trump dhidi ya Somali zinatajwa kama hatari kwa mshikamano wa kijamii, zikionyesha mfano mpya wa kisiasa unaoweza kuchochea ubaguzi dhidi ya jamii hizi katika taifa hilo.
Subscribe YouTube channel yetu @Voro News.